Ukiona bwana mkubwa Yusufu anapigwa simu na bibi Feruzi akiambiwa kwamba hivi aende akamchukue Bahari, kwani amemwacha Bahari katika hali ambayo haieleweki, kana kwamba anataka kutoroka fulani hivi. Bwana mkubwa akabidi akubaliane na masharti ya bibi Feruzi kwa sababu ndio bosi wake. Sasa kwa upande wa pili, Bahari mwenyewe bana alikuwa anajaribu kuingiza password kwenye kisanduku cha siri huku akipokea maelekezo kutoka kwa boyfriend wake. Mwisho wa siku boyfriend akamwambia hivi, mjaribu tarehe yako kuzaliwa kuweka kisanduku, kweli bana kikafunguka. Akaambiwa sikiliza, chukua kila kitu. Sasa bibi mwenyewe alikuwa akiangalia kisanduku, kilikuwa kimejaa vitu vingi sana. Kwa upande wa pili, mapolisi wanamwambia hivi, mhasibu mkuu amesema kwamba hivi ana wasiwasi na wewe kwamba ndio utakuwa unahusika katika kumdhuru bwana mkubwa Yavuzi. Bwana mkubwa kwanza akafurahia, akasema hivi, subiri niwaambieni kitu ambacho hamkielewi. Yavuzi pamoja na huyo jamaa mhasibu mkuu Ihan wanataka kufanya mchezo wa kutakatisha pesa. Yaani kansa kusema nyuma ya yale mambo wanayoandaa. Kwa upande wa pili, bwana mkubwa huko ameshachanganyikiwa, ataka ndo kujisalimisha. Ila bibi anamwambia sikiza, ukienda na mimi na wewe tunaenda wote, tunaenda kusema wote tumemdhuru Yavuzi. Kwa hiyo utaamua mwenyewe, unichome mimi au tubaki hapa. Bwana mkubwa akajua hafanyeje. Kwa upande wa pili sasa kubibie Zelia amemfuata yule mama na kumwambia hivi, sasa hivi anaona kabisa aachane na haya masuala yake ya kujistiri, kwa sababu alichokuwa anakiomba kwa Mungu kisha kamilika, kwa anataka aendelee na mambo yake kawaida. Sasa huyu mama akaanza kumshawishi kama tafadhali na kuomba usiondoke, Mungu yuko hivi, Mungu yuko hivi, hapo ni sala nyingi bana. Zelia akakubali. Hata tuhamie kituoni hapo, bibi yake anamsubiria kweli. Devan anatoka, Devan akatoka, Devan kutoka hapa, sikizeni, hajui chochote kuhusu bwana mkubwa Jemo. Kwa hiyo mimi nachoambia mbidi muwe wapole. Bwana mkubwa baba yake akamwambia sikiza, acha mimi niende hospitalini nijue nini kinachomsumbua Yavuzi, umeelewa? Akaondoka. Sasa Devan akamfuata Mr. Ombevi, umefanyaje? Yani umezinguaje kumwachia huyu bwana mdogo aondoke? Hasa kumbe bana, wakati anapanda kwenye gari, huyu bibi Feruzi alikuwa anaangalia mchezo mzima, yani Feruzi anafuatilia. Ila ghafla Feruzi alipata kupigwa simu na bwana mkubwa Hashmit akaanza sasa kumhadithia bibi Feruzi kwamba hivi jana bado kidogo tu akamatwa kutokana na maua ambayo alituma kwa ajili yake, na akashangaa amerudi nyumbani kwake. Akamwambia basi kama ni hivyo achana nao. Akawabidi sasa aanze kumwambia kwamba anaomba usiku wale wakutane katika mgawa wake. Bibi akamwambia sawa basi tutakutana muda ambao watu wote wamelala. Hasa bwana mkubwa Hashmit akati atoka nje anakutana na dada yake ambaye alikuwa anamsikiliza, anambia nipe simu yako. Kwani simu yangu nataka nini wewe? Hebu iache bana. Ulikuwa unaongea na mshezi mkubwa. Ulaaniwe kwanza, haikuhusu shetani mkubwa. Bwana mkubwa Hashmit akajiponia, yani akajitetea akaondoka. Bahari sasa huko naye alikuwa anataka kutoroka. Ile anatoroka tu anakutana na Yusufu, anambia wewe unaenda wapi? Mimi naenda kwa kinaisi, mama anajua. Anambia sikiliza, mama yako ameniambia pesa leo ulikuwa kuelewa. Anambia haya au uende kokote, nisubiri hapa tuondoke. Aingia kwenye gari, anambia hapana nimeshaagiza taxi. Sasa bibi akafika mbele akajifanya kama amezidiwa, afu amesahau dawa zake. Kwa hiyo akamdanganya Yusufu akamchukulia dawa zake. Ila Yusufu alikuwa mjanja, akamwambia subiri nikuweke ndani ya gari. Bibi sasa alivyokuwa ndani ya gari akachomoka ndani ya gari ile, akaenda kupanda taxi na kuondoka.